Mambo, hakuna kama cute. Unajua hata online au kaanji mrembo hivi? Na vile tumechat sana. Unajua niko na niambia sijui hata birthday yako imeshafika, ime happen. Na hivyo jinsi, esi kutumagie. Kitu niko na surprise. 50 bob. Ati 50 bob. Economy, ha? Unajua unaweza nunua keki saa hizo enjoy, si ndio? Eh. Ngojea. Really? Like really? Kwani wewe si wewe? Hizo tenzo tu tumejua nita kunaomba ujeni. Hivi la tujai meet kwani wewe si wewe? Na imagine nimempatia hadi 50 bob. Wewe leta 50 bob yangu. Kai ona ameenda nayo. Sasa nitakufanyia nini? Kai kwani wewe si wewe? Nataka uniombe. I'm going through a lot of problems. But mimi nilijiletea. Kai sio kuje tu hapo. Check mimi bado na kambao hapa ndio. Mbao, hadi yako na kubwa mbao. Sasa mimi nani mbao yako na 50. Akili kwa mbao, shika haki mbao. Lakini unafaa kujua the difference. Okay, sawa tu basi, bye. Eh, wewe.